Una imagine Jonte? Yeah. Imagine Jonte anapatana na Jonte jana. Awachana na Jonte. Jonte wachana na yeye. Hata anapatana naye hata ametumwa. Pads manze na wife. Ha? Jonte. Manze. Ah, wewe. Ujonte. Sasa uwe tu tulongelelea. Nimempatana kachumvi ati mpaka anajaribu kuficha. Nani ni chumvi bana? Ametumwa chumvi. Mpaka chumvi. Chumvi tu kitu, chumvi tu mtoto tu unaambia. Endea. Hata kama, hata mtoto wa jirani. Hiyo ni kubebwa. Hiyo ni kubebwa. Hiyo hapana. Hiyo haiwezi. Tumwa aje vitu za ujinga. Hiyo haiwezi. Tumwa aje hivyo. Watu wanafaa kuwa kibazu kama mababu wetu. Tulia. Nimeke statement hapa kiasi. Hello. Sasa babe. Ah niko poa. Siko mbali. Nilete kiberiti. Oh nilete sahi. Na still wire. Na sukuma ya 10 bob. Oh. Okay. Naweza leta after 20 minutes. Okay, pole basi. Sawa na leta. Okay. Sawa. Wewe. Mpigie tena umwambie unakawia. Hapana, tunatoka hapa. Game lazima mpaka tuone tumalize. Atutoki hapa. Sikia, wacha nikuambie. Nikibazu. Naelewa kitu unasema. Kiasi. Naelewa kitu unasema. Tumesema tunatoka hapa kuchekelea Jonte sahi. Hii ni state house. Kidogo state house. State house. Kiasi. Make statement. Hello. Ya. Bado sijatoka. So nikuje na cubes. Shindano ya kushona. Nitakuja nayo sawa. Nauzi. Fanya hivi. Sawa baby. Nitakuja nayo. Ni sawa. Oh, nisikawie. Haya. Sahi. Sawa baby. Sawa. Aya, natoka tu sahi. Aya. Vini, pia unanyenyekea? Tutafanya hivi, twende tu. Tushie. Sahi tu. Si uko na DSTV kwako? Niko nayo. Hata si mimi niko na DSTV kwangu? Niko nayo. Tutaona game. Tutapiga hiyo story baadaye. Twende. Ni sawa. Ninakubaliana na wewe, twende. Umetumwa kiberiti wewe. Maisha ni yangu. Weshughulika na yako. Mimi Sipanwingwi.